kwamba COVID ni real. COVID imeumiza wengi. Wana nchi wenzangu, wana RVIST wenzangu, nawasihi na wanyenyekea. Ukiwa kwa gari, boda boda, ukiwa darasa, ukiwa unatembea, observe social distance to wear a mask ili tuweze kuangamiza corona. Corona inaua, corona renewal. Of 2020 RVIST, we have come to prepare awareness ya COVID-19. COVID-19 rule. Let's always observe social distance. Karibiani, corona ni real. Tutaangamiza corona wote. To follow the health protocols, to follow mask, to follow mask. Wash your hands, wash your mikono properly. Tumia maji inayotiririka na sabuni. Ama utumia sanitizer, iliyo hand control sanitizer. Tulionelea kama shule ya kwamba hatutaweza kusherekea Jamhuri. Na ile kitu imetufanya tusisherekee ni jambo la COVID. Tukaonelea kwamba ni vizuri tusherekee kwa njia ya kufikiria wenzetu wale hawajajua ya kwamba COVID ni real. Tukaona tutembee katika eneo ya majirani zetu, tuwajulisha kwamba COVID ni real. COVID iko pamoja nasi, na tukaonelea kwamba ni vyema tutembee tu na wanafunzi, walimu na wafanyakazi wote, ili tutangaze ya kwamba ni vyema kufuata maagizo ya Ministry of Health. Ndipo tukaonelea sherehe yetu itaenda namna hivyo, na tutaendelea hivi. Ya pili ni ya kwamba tumekuwa na wanafunzi vizuri zaidi ya 1400 na tumekaa vizuri. Tukaonelea kukomesha corona, lazima kila mtu, wale wako ndani na wale wako nje, lazima wafuate maagizo ya Ministry of Health. Ndipo tukaona kwamba tufanye hivyo, ili wajue ya kwamba kukomesha ni sisi. Ni sisi tunasambaza. Ni sisi tunaguza corona. Na tumeonelea kwamba corona ikipata yeyote ina gharama kubwa sana. Kupata matibabu kwa upande wa uchungu ni gharama kubwa sana. Lakini kuondoa ni gharama yake ni ndogo. Ukichukua barakoa ya shilingi 10 na uitumie siku 15, kama kila mtu angetumia barakoa siku 15 20, corona tutamaliza. Na ni shilingi 10 tu peke yake.